Nairobi Governor Mike Sonko says he is ready to step aside if he is found to have misappropriated county funds. Sonko, who appeared before the Kenya Revenue Authority today over non-remittance of taxes amounting to over 4 billion shillings, says the Ethics and Anti-Corruption Commission should be given time to conduct their investigations and the file forwarded to the DPP. Sonko further added that he will be naming his deputy nominee tomorrow after several months of speculation. Pesa ambazo wanaongea ni pesa ambazo na sisi milioni 20 ambazo niliwekewa na biashara tofauti kabla nikuwa gavana wa Nairobi tarehe 7 mwezi wa 4 2017. Sikuwa gavana kwa naendelea kufanya biashara tarehe 26 mwezi wa 7 2017 nilikuwa sijakuwa gavana. Kwa hivyo tunaachia sisi waendelee na uchunguzi. DPP atapelekewa faili angalie, basi nikipatikana na hatia nitabeba msalaba wangu.